Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya njema kuweza kuhudhuria hafla hii ya iftari iliyoratibiwa ama kuandaliwa na taasisi ya taifa letu Kesho Yetu Organization inayojiendesha kupitia programu inayojulikana ya TK Movement. Pia napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe na kuwashukuru wageni wote ambao mmefika hapa leo kwa kukubali mwaliko wetu na kuja kushiriki nasi licha ya kuwa na majukumu mengi makubwa ya kitaifa mliokuwa nayo. Tunatambua kwamba mlikuwa na majukumu mengi, lakini mmeona kushiriki nasi. Hatuwezi kuacha vijana. Ndugu mgeni rasmi, TK Movement ni taasisi ya kizalendo yenye usajili wa namba 00 Angels /ala 7442. Taasisi hii ni ya kujitolea na ina malengo ya kuwaunganisha na vijana na wanawake kuhakikisha ushiriki wao moja kwa moja kwenye kuzifikia fursa na kuchochea kasi ya maendeleo nchini katika nyanja ya kiuchumi, kijamii, kitamaduni na kidigitali bila kujali tofauti ya kidini, kikabila, kikanda wala kisiasa. Ndugu mgeni rasmi, malengo makuu ya TK Movement kwa maana ya dira na dhima ni kutengeneza mtandao imara wenye nguvu ya ushawishi ili kuleta pamoja vijana na wanawake katika kujenga mtazamo chanya juu ya mustakabali mzima ama mapinduzi ya kifikra na kuhakikisha mgao sawa wa rasilimali katika maendeleo ya nchi unakuwa haki ya kila raia. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa maendeleo ya nchi yanategemea sana vipaumbele vya serikali vilivyoainishwa katika mpango kazi wa taifa wa maendeleo ya miaka 5, kwa kuwa mipango hii ya maendeleo hutekelezwa kwa kutumia bajeti ya serikali ambayo huidhinishwa na bunge katika kila mwaka wa fedha. Zipo fursa nyingi za kiuchumi kwa vijana na wanawake kupitia miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali. Kwa kuwa serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan inajipambanua vizuri katika kukuza uchumi wa nchi kwa kutanua wigo wa fursa wa kiuchumi na kuongeza bajeti ya miradi ya maendeleo kwa kila sekta kwa miaka 4 mfululizo tangu ingie madarakani. Sisi kama mtandao wa TK Movement tunaguswa na jukumu hilo ama na jambo hilo. Kwa sababu hiyo tumeamua kujiongezea kazi nyingine ambayo ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kumnadi na kumuongezea ushawishi kwa kuieleza kwa ufasaha na kwa takwimu kazi zinazofanywa na serikali yake ili wananchi waelewe vizuri na hatimaye wamchague tena kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ifikapo Oktoba 25. Kwa tamko hili tunaomba umma wa Temeke na wa Dar es Salaam kwa ujumla tuelewe kwamba tunafanya kazi ya kizalendo na kwamba kazi hii haina maslahi binafsi ya mtu yeyote bali ni kwa maslahi mapana ya taifa letu. Ndugu mgeni rasmi, siku ya leo ni muhimu sana na ya kipekee ambayo Mwenyezi Mungu mtukufu ametujalia kukutana hapa tukiwa na tafrija iftari kwa ajili ya makundi maalum. Hivyo kwa upekee huu na umuhimu wa sisi sote tulioko hapa, tunafurahi kuwakumbusha juu ya umuhimu wa kujiandikisha kwenye daftari la kudumu, lakini bado kushiriki uchaguzi mkuu 2025 na kumchagua Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aweze kuendeleza nchi yetu. Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu mgeni rasmi, siku ya leo ikitupendeza sana tunakuomba siku ya leo imetupendeza sana kumwombea Mheshimiwa Rais dua, kwani tunatambua uzito wa majukumu yake katika kusimamia uongozi mzima, kusimamia maendeleo na haki katika taifa letu. Kwa hiyo tafrija hii ni muhimu sana kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake, walezi na wazazi wetu katika taifa hili, ikiwa ni pamoja na wewe mgeni rasmi na viongozi wetu mliokuhudhuria hapa. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kusema hayo ninaomba kushukuru tena na kwa kunipa thamani ama kutupa thamani jambo letu, na pia tunaomba viongozi wote wa ngazi na sekta zote, wananchi na jamii kwa ujumla kutuunga mkono katika kuenzi na kuheshimu tunu ya taifa letu ikiwemo kulinda amani na utulivu tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Ndugu mgeni rasmi, tunaamini ya kwamba uchaguzi unakwenda kufanyika utakuwa uchaguzi wa amani na utulivu kama vile ambavyo Tanzania tumekuwa na amani na utulivu. Na hii kama TK Movement tunaomba sana Watanzania ama wanawake mliokuja hapa leo. Sisi ndio walezi na sisi ndio wazazi tunapokuwa nyumbani.
Kundi kubwa ambalo linaweza kushawishika kwa haraka ni vijana wetu. Tukawalee vijana wetu, tukaambie umuhimu wa amani na utulivu tuliokuwa nao, lakini sote kwa pamoja kama wanawake wa Kitanzania, mwanamke mwenzetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kutuwakilisha vizuri. Ameweza kuwakilisha Tanzania, Afrika Mashariki na dunia nzima kwa uwezo, ubunifu wa namna ya uongozi wake. Tuna kila sababu wanawake kumchagua Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuendeleza mapambano haya. Tuna kila sababu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kupita uchaguzi huu kwa kishindo. Wa Tanzania ama wanawake wenzangu, ni wakati wa sisi kunyanyuka na kwenda kuyasema yale yote yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais, lakini pia kumpa nguvu, kumpa imani na kwenda kumpambania kuhakikisha kwamba anapita kwa kishindo. Naamini alipo mwanamke hakuna linaloshirikana. Daktari Samia Suluhu Hassan hoye! Tumekubaliana wanawake tunakwenda kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunakwenda kushinda kwa kishindo kikubwa. Tukafanya historia hii kuwa historia adhimu ambayo Tanzania na Afrika Mashariki haijawahi kutokea. Tunakwenda kufanya uchaguzi ambao kwa mara ya kwanza Tanzania inaenda kutoa mwanamke kuwa kwenye nafasi ya kuchaguliwa. Nasi hatutakiwi kufanya makosa. Aliyoyafanya Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya afya yanatuhusu, aliyofanya Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya elimu yanatuhusu, lakini aliyofanya Mheshimiwa Rais katika sera ama ajenda zake zote zinamhusu mwanamke. Ajenda ya nishati safi ni mkombozi wa mwanamke. Mahospitali, vifo vya mama na mtoto ni mkombozi wa mwanamke. Naamini ndio wakati pekee sisi kwenda kulipa kile alichokifanya kwetu, nasi tukamchague aendeleze maendeleo haya. Kwa kusema haya, naomba kuchukua nafasi hii kuwashukuru tena nyote mlioweza kushiriki tukio hili. Tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Naomba kuwasilisha.